na hii fatahajad pana fee hapa hii fee wapo walosema kwamba ni ya adfu inaotufisha juu eh, kwamba hawa wanaosema hivi kwao ilewa minalaili itakuwa haitaallaki na ile salata bali hii inataallaki na fili iliyoondoshwa maana al-layl swali usiku fatahajjad bihi jipinde katika huo usiku maana atoe juhudi zake katika swala ya usiku na ibada nyinginezo zikiwa ni kumtaja mwenyezi mungu na kusoma qurani na kadhalika kwa wako waliopita hivyo kwamba fe hii ni ya eh na ikiwa si ya afi kama tulivyopita mwanzo kwamba hii minaleili ni mutaalikun biile akimu kule ko hii fatahajadi bihi itakuwa hii fee ni ya sababia kwamba kwa kuwa umeamrishwa kwa sababu umeamrishwa kuswali usiku basi tahajad jipinde katika huo usiku swali katika huo usiku mwenyezi mungu anasema aasaa anyabaathaka rabuka maqama mahmuda ni hakika wewe bwana wako makamu yenye kusifiwa asa ni harfu inayokuja kwa taraji eh, ni fili inayokuja kwa taraji ni kwamba asa, asa ni fili kama vile ambavyo inaingiliwa na dhamiri asaitu fahal asaitu tilk eh l fatimatan an taquma kwa kuingiliwa na alama hizi zinazoingia katika fili basi hii ni, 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 ni fiili lakini fili hii asili yake ni kwamba ni fili ya taraji lakini kwa Mungu subhanahu Ta'ala ni ya tahi imekuja hasa katika maneno ya Mungu kwa maana mbili maana ya taraji kama ilivyo asli ni pale akiwa ana haki maneno ima ya mtume au ya mja wote wa mwenyezimungu subhanahu wataala kama ile asaitum asaitu kutiba lakum lkitalu alla kukati. yali ni maneno ameyasema mwenyezimungu lakini akimnukuu nabii katika bani israil kwa pale ni ya taraji lakini ikija ikawa ni maneno yake yeye anaielekeza hitabi kwa anaowaelekezea basi ikiwa ni waja akiwa ni mtume basi inakuwa ni ya takiku kwa sababu anaye taraji ni yule asiyejua hakika anadhana tu yenye nguvu juu ya kile anacho kipenda ambacho kitatokea baadaye lakini mwenyezi mungu subhanahu wataala ana hakika na anakijua kila ambacho kitakuja nyuma na maneno kama haya kwa mwenyezi mungu ni ahadi akisema hatha anyabathaka rabuka maqaman bahamuda hii ni ahadi kwa mtume sala alayhi wasallam ambayo anampa ya kwamba atamuweka katika makamu yenye kusifiwa k hii ndiomaana tunaifasiri eh, ni hakika kukusimamisha wewe mola wako katika makamu yenye kusifiwa au hakika atakusimamisha wewe mola wako katika makamu yenye kusifiwa makamu gani mana fi lakhira akhira ni kwa ambapo mwenyezi mungu atamsimamisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam makamu yenye kusifiwa na mufasirina katika hili nalo pia vile vile wametoa akwali mbalimbali kuna waliosema kwamba maana ya kupewa makamu yenye kusifiwa ni kwamba mtume sala llahu wasallam wasalam yeye ndo atakayehusika na fi fasl al lqadhai kama ambavyo mtume sala alayhi wasallam wasalam amelieleza hilo kwamba siku ile ya kiyama hali itakapokuwa ni ngumu kabla ya kupambanuliwa hukumu watu watataka hukumu ipambanuliwe waondokane na hali ile basi wataanza kwenda kwa nabi adam alaihi salam kumtaka amuombe Mungu subhanahu wa taala hukumu ipambanuliwe <coughs> ameeleza vile toa kwa nabii adam watakwenda kwa nabii ibrahimu kwenda kwa nabii musa kwa nabii isa kote huko kila atakayefuatwa atataadhari lakini mwisho atakwenda kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye mtume sallallahu alayhi wasallam neno lake litakuwa ni ana laha ana la kwamba mimi ndiye ninayestahili kwa hilo mimi ndiye ninayestahili kwa hilo mimi ndiye ninayestahili kwa hilo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya hukumu kati ya waja kwao wako walioeleza kwamba ile ndio makusudio kwa makamun mahamud kuna walosema tu kama ni shafaa kwa ujumla ni uombezi kwa ujumla kwa kuombea ummati wake na hata uombezi huo na ndio hata mtume sallallahu alai wasallam akasema man kala hina yasmau nidaa allahumma rabb hadhihi dawati tama mpaka akafika wabaahuhu makama mahmuda atakayesema hivi halat lahu shafaati yauma alqiyama imekuwa halali kwake uombezi wangu siku ya qiama kuhusianisha mungu subhanahu wataala e, uombezi wake na dua hii ambaye miongoni mwa yaliyo ndani ya dua hii ni wabaathuhu maama mahmuda ambayo tayari alishaahidiwa lakini faida ya sisi kuomba ni kule sisi kuhusika nayo maana kuomba kitu ambacho tayari Mwenyezi Mungu amekushahidi maana yake ni kuomba jambo ambalo lazima litakuwa ni wapi sasa nini faida ya kuomba faida ya kuomba ni wewe muombaji unufaike na dua ile kama ambavyo sisi tunavyomswalia mtume kwamba tunufaike kwa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam kwa na dua hii nao vile vile kule kuiomba ni kwa ajili ya kuomba tunufaike na hii kwa hiyo sasa kama ndivyo basi kama mtume kasema lahu shafaati yauma liama manake ni kwamba hii basi sio ashafaat kwa sababu hakuna ambaye halali kwake hakuna ambaye hatonufaika ile o moja kwa moja itakuwa ile shafaa ya kumuombea mtu atoke kama tayari alikuwa ameshahukumiwa kuwaniwa motoni asende motoni aende peponi mtu lakini katika muwahidina sio katika eh ngaji kwa mungu pia hilo halishindikani lakini muwahidina ndo waloahidiwa pepo makafiru wameahidiwa kukaa milele katika moto kw hii ni kauli katika hizo akwali kuna walaosema <coughs> makaman mahamuda ni lile lililopokewa katika hadithi imepokewa katika hadithi kwamba mtume salala ala wasalama eh, atakalishwa katika arshi ya Mungu subhanahu wa taala siku ya kiama maneno haya yapo katika hadithi za mtume sala lhwasalam ingawaje kuna ambao wameielewa kwamba mwenyezi mungu yuko katika arshi atakaa na mtume sallallahu alayhi wasalam lakini pamoja na kwamba hiyo sio mada yetu tumeingia tu si, kwa kwa sababu katika yaliyotajwa juu ya tafsiri ya hii aya lakini hii hailazimishi kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekaa juu ya arshi na atakaa na mtume pamoja na kwamba pale pana kauli maahu eh maahu jujlisuhumaahu arshi hi maahu haina maana kwamba atakaa pamoja na mtume ila hii ni maiyatu rutba kama vile anavyosema huwa ma'kum aina makuntu ametumia ma hapo lakini ile kuwa yuko pamoja nanyi popote mlipo na huku arhamanu ala'rshi stawa ukichukua arhamanu ala'rshi stava juu ya dhahiri yake na hiyo huwa, huwa ma'kum aina makuntu ukichukua juu ya dhahiri yake lazima itahitajika tawili lakini vyote vyote ni kwamba hana sifa ya kuwa anakaa katika mahali si katika arshi

He, haina maana kwamba Mwenyezi Mungu yuko huko peponi kwa hiyo sasa bibi mariamu aomba ajele aj biasia aomba ajengewe nyumba karibu na Mwenyezi Mungu mbele yake pale si hivyo zote hizi ni katika kufahamisha nini india arutulia la makania kifupi tu ni kwamba allah subhanahu wa taala kana abla khalqil makani ala a lan makan mwenyezi mungu alikuepo kabla ya kuumba mahali yeye yuko vile vile alivyokuwa kabla ya kuumba mahali habadiliki sifa zake kwamba siku hivi alipokuwa hajaumba mahali alikuwa hajakaa mahali lakini sasa kaumba mahali yuko mahali hapana habadiliki ni li vile vile alivyokuwa kabla hajaumba arshi wala ardhi na kabla hajaumba kingine chochote kwa Mungu subhanahu wa taala kuambiwa kwa kwamba atamkalisha mtume katika arshi ni katika kumwadhimisha mtume alayhi wasallam wala hilo pia halimfanyi mtume awe labda ana sehemu ya rububia hivi kwamba rahmanu alal arshi stawa na mtume naye pia atakuwa juu ya arshi istiwa ya mungu juu ya arshi ni istiwaun yaliqu bihi na huo ndio msimamo wasaaf Salafu, wanaposema kwamba kila kitu kibakishwe juu ya asli yake dunataawilin wala taatilin wanaposema hivyo maana yake ni kwamba kila kitu kipelekwe juu ya maana yanayofanana na mwenyezi mungu ambayo hakuna anayeyajua ila yeye peke yake Hwa, huwa huwalalim bidhati yeye ndo anayejua dhati yake ilivyo fahuwa bima yaliqu bidati kwa hiyo yeye ndio anayejua anaofanana na dhati yake kwaiyo katika maana asa anyabathaka rabuka maqaman mahmuda katika hayo maqamu mahmud wanasema ni nini ujlisuhu hu ala al arsh ala kulli hali maana zilizotajwa ni nyingi lakini katika hayo na kwa ushahidi ine, yawe, yabini, wae, wa hadithi kama ile wa wabathuhu maqaman mahmuda ladhi waadta inaonyesha kwamba ni makamu ya shafaa basi iwe ni al-udhma au iwe ni ashafaa ile khas au ni zote mbili zaitwa shafaa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema waqur rabbi adkhilni sidqi nasema e bwana wangu niingize kuingiza kuliko kwa ukweli akhrijni mukhraja sidqi nanitowe kutoa kuliko kwa ukweli wajalni milladunka sultana nasira na nijalie mimi kutoka mbee zako nguvu yenye kunusuru nguvu yenye kunusuru maanake nguvu utakawoninusuru kwa nguvu hiyo mbee za maadui anasema Mungu subhanahu wataala qur rabbi adkhilni sidqi hii nao pia ina khtilafu kati ya wanawazuni mudkhala ni masdaru mimi ya adkhala kama tunafahamu namna ya kujenga masdari mimi kutoka katika fiili ambayo ni zaid ala maana yake unaleta filu mudari, ya yaile fiili alafu mahali harfu ya mudhari unaweka mimu mwisho kabla ya mwisho unaweka fataha ikiwa ni, ni masdari mimi ni ismu zamani ni makani kwa hiyo hapa katika aya yetu mudkhala na mukhraja hizi ni kwa maana ya ikhraji na idkhal ni masdari kwa hiyo akisema Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala niingiza kuingiza kwa ukweli maana yake ni idkhala eh, la ara fihi ma akrahu alipyosema jalaluddin asyuti amba nikule kuingiza kwenye kuridhiwa ambako sitaona katika kuingizwa huko kile eh, na ni kuingizwa wapi wapo walosema ni kuingizwa madina eh. akhrijini adkhil adkhilni mudkhala sidqi niingize kuingiza kuliko kwa ukweli madina akhriji ni mukhraja sidiqi na nitoe kutoa kuliko kwa ukweli maka kwamba hii limeshuka katika kadhia ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka maka kwenda madina ingawaje kauli hii kuna wanayoipinga kwamba makusudiwa so kuingia na kutoka madina kwa nini kwa sababu wanasema aya hii sura imeshuka madina haikushuka maka ikiwa imeshuka madina haikushuka maka na sura iliyoshuka maka au aya iliyoshuka maka eh, ni ile ambayo imeshuka kabla al lhijra na iliyoshuka madina ni ili baada al hijra hata kama imeshuka mtume yuko maka kama ile al-yawma akmaltu lakum dinakum waatmamtu alaikm nimati mpaka mwisho wa aya ile inaambiwa imeshuka madina lakini mapokezi anasema imeshuka yaumu arafa katika Hajjatul tuliwadai sasa kwa nini imeshuka madina kuwa kwa imeshuka baada ya hijira kwa aya iliyoshuka baada ya hijira haiitu imeshuka maka bali imeshuka madina na hii sura yote imeshuka maka ila baadhi ya aya kama alivyozieleza eh kwahyo sasa katika zilizotajwa kwamba hazikushuka madina hii haimo namaana hii imeshuka madina ingawaje hilo tu haliwezi likafanya isiwe imeshuka maka la kuwa hii sura imeshuka madina We, hilo haliwezi likazuia na kwa nini kwa sababu siziko makia katika madania sizipo na hii pia inaweza ikaa ni wapo lau kama itakuwa imesihi kwamba sababu ya kushuka aya hii ni kuomba juu ya kuingia madina na kutoka lakini subhana alladhi asra biabdihi lahla min almasjid lharami ila lmasjid laksa aladhi barakna haulahu linuriahu min ayatina kama imeshuka inaonyesha kama imeshuka mara baada ya ya kisa cha Isra sio kwa kwa si, si hasha kwa imeshuka maka. na wapo kisachaisr seshukawpowanaosema meshukaasura yote hivyo basi itakuwa ni sahihi rabbi adkhilni mudhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin kwa hii ni, ni aya ya maka na inahusiana na swala zima la nini la hijra kuna wanaosema kwamba rabbi adkhilni mudkhala sidi niingize katika pepo akhrijni mukhraja mukhrajasidi nitoe katika ulimwengu huu nikiwa katika hali ya ukweli hali ya imani hali ambayo nimarudhia wapo wanasema hivyo na wengine wanasema adkhilni mudkhala mudhalasidi hii inahusiana na tukio zima la l fathu maka inahusiana na tukio zima la fathu maka kwa maana aingizwe adkhilni mudkhalasidki huko maka wakati ule wa nini wa wafathi na hilo lina munasaba kulingana na aya inayokuja qul ja al haqq wa lhaq al batil in batila kana zahuha Kumba tukio lile ameambiwa aseme vile baada ya kuingia maka na inasemekana kwamba mkononi wake alikuwa ana fimbo akiwa kusukuma wale masanamu ambao walikuwa wamejengwa kwa umadhubuti si rahisi kuwaangusha lakini alikuwa akisukuma tu hivyo anaanguka akisema ja al al -batil, -batil kana alikiso kwa maneno hayo inaonekana hii ina munasaba zaidi kwamba rabbi adkhilni mudkhala wa akhrijni mukhraja sidqi niingize mimi pale maka nanitoe maka nikirudizangu madina min ladunka sultana nasira nanjalie mimi kutoka mbe zako nguvu yenye kunusuru quwatan tansuruni biha ala adaika maana nguvu ambayo utaninusuru mimi kwa nguvu hiyo juu ya maadui zako maana yaseme yote haya rabbi adkhilni mudkhala wa akhrijni mukhraja sidi wajalni miladunka nasira kwamba ndani yake panakutaka msaada kwa mwenyezimungu subhanahu wataala ampe nguvu na amnusuru dhidi ya watu wa maka ambao walikuwa ni maadui zake asema wakul jaa lhaqu nasema e ee, muhamadi inda dukhulika wakati ukiingia zako maka sema jaa lhaqu imekuja haqi ambao ni uislamu wa dzahaqa batil na imebatilika batili ambayo il ni ule ukafiri maelewana kama tulivyosema kwamba wakati akiingia mtume sallallahu alaihi wasallam pale katika lkaba ambapo kulikuwa kuna masanamu mia tatu na sitini yasemekana kwamba masanamu hayo ilikuwa ni kwa hesabu isa, kwa ya siku za mwaka kwamba walikuwa eh, wanaabudu kila sanamu siku moja kwa kauli inavyosema kauli moja kwa sanamu alikuwa na hiyo, idadi hiyo na kila siku wanahesabu w wanaabudu sanabu sana moja kwa siku moja inamaana kwa mwaka mmoja wanakuwa wameyamaliza yote mia tatu na sitini nasmyezu subhnhuwataal e, mtume sa ayasema ayaseme maneno hayo na ndio akayasema huku akiwasukuma wale wakawa wanaanguka wana anasema mwenyezimungu subhanahu wa taala wanunazilu min alqurani ma huwa rahmatun lil lilmuminin na tunateremsha katika qurani ambacho hicho ni pozo na ni rehma kwa waumini wala yazidu ldhalimina illa khasara na haiwazidii makafiri ila khasara hapa mwenyezimungu amesema kwamba qurani ni dawa dawa hii kuna waliosema ni dawa ya maradhi ya kikufuru na nifaq kwa maana ni dawa ambayo inamtoa mtu kutoka kwenye upotevu kwenda kwenye uongofu ule upotevu na kufuru umefananizwa na maradhi yanayoua kwa jami ya kuangamiza katika kila kimoja ambavyo upotevu unaangamiza kwa kumpeleka mtu katika adhabu kama vile maradhi anavyoangamiza kwa kumpeleka mtu kwenye mauti au kuisha hali yakuwa yuko kwenye adhabu na mateso kwa maana hiyo basi hapa patakuwa pana majazi shifaan ni poza ni majazi lakini kuna wanaosema kwamba qurani ni poza kwa namna zote ni poza kwa maradhi hayo lakini pia ni poza kwa maradhi ambayo ni hakiki magonjwa mbalimbali kama vile tunavyofahamu iko hadithi sahihi sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasalama walikwenda walipokwenda wakaomba msaada wakukaribishwa hawakukaribishwa wakakataliwa lakini baadaye kufika mbele wakapata taarifa kwamba bwana mkubwa wa eneo lile amengatwa ima na nyoka au na mdudu yoyote mwenye sumu kuwa ni nge ni nani haya alikuwa ni maldovu basi walipopiwa habari zile wakaambiwa je mna dawa ya kumfanyia yule mtu akasema ndiyo tunayo wakenda wakamsomea al-Fatiha saba baada ya yule bwana akapona alipopona wakapewa zawadi ya makundi ya na ghanam ghanam ni mbuzi kondoo wakapewa ile kwa sababu sahaba mtume sallallahu alaihi wasallam hawakutaka kufanya jambo pasi na kupata mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam waliporudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallama wa mtume aliwakubalia na akawaambia haya gawaneni lakini na mimi pia nigaweni jamani mmejuaje kama hii ni nifinya kwa hii na nyingine dalili za kwamba ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani kwa maradhi basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala humponya kama ni mgonjwa kama ni nini basi Mwenyezi Mungu huponya na Mwenyezi Mungu ameweka hawasi katika hivi vitu amevifahamu mwenye kuvifahamu asiyevifahamu tena basi kwa bahati mbaya lakini pia kuna kabuli watu wamepewa bas unaweza ukasoma ayaokorsi ukayasomea maji ukampa mtu anywe asipone lakini ako, akasoma haya kwenye aspasomaener akasomea atukursi akampa mtu akapona ni ile abuli Mwenyezi mungu katika ulimi wa kila mmoja ile ni kuomba, ni maombi. Mungu maombi, anakubali na kwa nishifa kwa, kwa, kwa maradhi haya kihisi na nishifa kwa maradhi yale na hii Qurani wa rahmatul lilmuminin na tunateremsha vile ambacho ni rehma kwa waumini kwa eh? Mungu anawarehemu waumini kwa hii qurani wala yazidu dhalimina illa khasara na haiwazidishii madhalimu hiyo Qurani ila khasara au Mwenyezi Mungu madhalim kwa hiyo qurani ila hasara vipi wanapata hasara kwa kule kuikata kwao anasema mwenyezimungu subhanahu wa taala na tukineemesha sisi juu ya mwanadamu aradha hupanyongo eh, janibi aradha hupanyongo yani huacha kushukuru eh. wanaabijanibi na huikunja atifa yake thananif kwa maana anatakabari ndokwanini kwa, kwa lugha fupi aradha hupa myongo kwa maana huacha kuamini wana abi janibi na hutakabari tatakabara takabara, watabaada anatakabari na anaacha kuifuata qurani Wa idha masahu sharu na ikimpata yee shari kana ya usa anakuwa ni mwenye kukata tamaa elew qul eh? sema e eh, muhammad kullu yamalu la shakilati kila mmoja wenu anafanya amali juu ya njia yake au juu ya tabia yake ambayo mwenyezimungu subhanahu wa taala amemweka na amemuumba juu ya tabia hiyo au amemfanyia sahali kuifata njia hiyo ili kufika kwenye lile ambalo mwenyezimungu subhanahu wa taala ameliamrisha Kul u yalau l shakilati farabukum aalam biman huwa ahda sabila bwana wenu anamjiwa yule ambaye yeye ni muongofu zaidi kwa njia hapa mwenyezimungu subhanahu wa taala akisema idha anamna la linsani aradhawana aijanii manake ni hawa ambao inawazidishia qurani khasara ai haulai ladhina yaziduhum eh, yaziduhumul Qur'anu khasara sifatuhumul liradhu min tadaburi ayati llahi walkufranu liniamihi li, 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 sifa yao kubwa ni kupanyongo kwanza kwanza eh, kuzizingatia na kuzifikiri aya za Mungu subhanahu wa taala hiyo ndio sifa yao kubwa na kuacha kukushukuru neema za mwenyezimungu subhanahu wataala yasemekana kwamba hii aya imeshuka kwa sababu ya walidi ibnmughira baba yake khalid halid bwalidi huyu ndiye ambaye qorani ilikuwa ikis, akisomewa yeye na nini basi anachofanya ni kuipa nyongo qurani na kuyakataa yale yalayoteremshwa ndani ya qurani Qur na kudhihirisha ukafiri wake kwayo sasa huyu ndiye ambaye wala yazidu dhalimina illa khasara lakini alibratu biumumi lafzi la bikhususi sabab mazingatio yanayozingatiwa ni kwa kuenea lafdhi si kwa kuhusika sababu kwamba sababu ya kuteremka ni walidi blmuhira ikiwa limesihi hilo hilo halitofanya maneno haya muhusu peke yake walidibmuhira ila kila ambaye atakuwa katika hali kama yake basi vilevile aya zitamhusu vilevile naye itakuwa ni katika ambao eh, wamekupa myongo qurani eh, na wameeta kabari na kwenda mbali kabisa na mafunzo ya mwenyezi mungu subhanahu wataala eh. maana yana nbauda eh? naelw na akisema kwamba waidhamasahu sharukana ya usa na ikimpata ye shari basi anakuwa ni mwenye kukata, kukata tamaa no. Eh? anakuwa ni mwenye kukata tamaa sana hii ni kwa sababu haamini ikiwa yeye haamini hajui kwamba mwenyezi mungu subhanahu wataala anaweza akamuondosha katika matatizo yake mwenyezi mungu anaweza akampa heri yoyote basi ni lazima anapopatwa na matatizo akate tamaa na kubwa linalomkatisha tamaa ni nini ni ile hali aliyokuwa nayo ya kutokuwa katika wanaomcha Mungu subhanahu Ta'ala wanaoamini uwezo wa mwenyezi mungu na muongozo wa mwenyezi mungu subhanahu wataala yamal wala shakilatihi haya maneno haya mwenyezimungu subhanahu wa taala ameyaleta kwa mtume wake muhammadi alayhi wasalam kuonyesha kwamba yule ambaye mwenyezi mungu amemuongoza basi amekushaongoka na yule ambaye mwenyezi mungu hakumuongoza atabaki vile vile mwema atatenda mema aliyeumbiwa muovu atatenda maovu vile vile kwa hiyo sasa hili

والحمد لله رب العالمين